Okay, kwanza kabisa tunataka kushukuru kwa ile training tumeweza kupata kwa huo muda tumekuwa tumejifunza. Kwa kuwa tumeweza kutumia hii mashine kwa njia ipasavyo, ndio hatuko na ile ujuzi ya kuweza kushika kuelewa vile kutumia kitu kama slider na vitu zaidi ambazo huwa tunatumia hapa. Kwa mfano tumeweza kutumia kujua kuhakikisha unavaa glove za kazi na miwani ya usalama. Hii yote uweza inazuia kama ni macho, inaweza kuwa ile chuma huenda ikaruka ikakurukia macho na ambapo itakugharimu pesa mingi kwenda pale hospitali ili kufanyiwa surgery. Hiyo ingine ya pili tumeweza kuelewa kwamba kuna kufuata taratibu za kushughulika vyuma ili kuepuka kujikata na kuumia. Pia hizo tumefurahia bio kwa hizo pia. Na mengineo ambayo umeweza kuja kutufunza mambo na kuvalia sare inayofaa kama vile safety boots, namna ya kutumia hizi hacksaws. Pia tumepata ujuzi ya vile unafaa after kumalizia kazi yako zenye nafaa kuweka vifaa vya kazi ambapo haiwezi kwenda ikamuumiza mtu yeyote yule. Kwa hivyo tunaweza shukuru sana kwa hiyo muda. And we look forward still you can continue to come. You give us much knowledge. We are going to appreciate a lot. We give thanks for that. Na pia kwa saidi yako tunakutakia mema unapoendelea kuwashughulikia wengine. Uko hapa karibu tena na tena. Tunashukuru wote.